Tumejipanga katika masuala kadhaa ili kuhakikisha vijana wa wilaya ya Kilindi wanapata fursa mbalimbali. Fursa ya kwanza tumeangalia fursa ya michezo. Kwa sasa tunaenda kwenye masuala ya kilimo na vitu kama hivyo, lakini tunaendelea kujipanga ili angalau ikifika mwezi wa tatu tuweze kuanza mashindano ya wilaya ambayo yatakuwa yanakusanya vijana wa kata zote za wilaya ya Kilindi. Lakini pamoja na hayo, tunafikiria kuanzisha maeneo maalum ya uwekezaji. Kwa kigumu tunaita special economic zone. Maeneo maalum ya uwekezaji kwa ajili ya kilimo. Tunajua vijana wengi wa wilaya ya Kilindi kazi yao kubwa ni kilimo, bodaboda pamoja na shughuli za ufundi. Kwa tumeona kwa kuwa sisi tuna mashamba ya kutosha na maeneo mengi ya kutosha, ni vyema tukatafuta maeneo kwa ajili ya kuanzisha haya maeneo ya uwekezaji. Ambapo maeneo haya tutaomba